Jaji mkuu Martha Koome amewataka mawakili wachanga kuwa wabunifu zaidi na kukuza utangamano wao na watu ili kukua katika taaluma hiyo. Koome alikuwa akizungumza wakati wa uzinduzi rasmi wa mpango wa ushauri wa mawakili vijana kwa ushirikiano na chama cha wanasheria cha Kenya LSK pamoja na baraza la mawakili wakuu. Mpango huu ambao utaendelezwa kwa kipindi cha mwaka mmoja unanuia kuwapa wanasheria wachanga ujuzi na maarifa zaidi katika taaluma yao. Aidha, utaimarisha ushirikiano katika idara ya mahakama ili kushughulikia mahitaji muhimu katika jamii na kukabiliana na changamoto ambazo watu wasiojiweza kifedha hukumbana nazo katika kupata uwakilishi wa kisheria. The Young Advocates Mentorship Program is not only an investment in our future of our legal profession, but also a testament of our commitment to social transformation through access to justice. I would also be urging all our stakeholders, including RSK, and particularly the senior bar, to support this noble initiative and help us in our quest to ensure that ours is a socially just state and society. Wakazi wa kaunti ya Siaya wamefanya maandamano dhidi